Oh yeah, it's the talk of the town classic. It's a fish grab cookout. Adela, nyosha kidole. Sina maana nataka kurudisha darasani la. Nataka nijue uwepo wako kama yuhai, ili maneno yangu nisiyatupe. Siku zote kuni ya akiba, uicheka inayungua jikoni. La moyoni uponzwa na ulimi, asiyeona nafsi yake, haoni ya kionyeshwa. Wewe, ndio shuhuda na muanga wa kweli. Maana kila anayetoka huko anatingisha kichwa. Toka kushoto kwenda kulia, toka kulia kwenda kushoto. Anakataa hatujui, anasikitika hatuelewi. Inakuwa ngumu kujua mdogo wangu. Sasa hivi maisha kila kitu imekuwa dili. Kila anayerudi anakitambaa mkononi, tena kimeloa. Cha ajabu vyote vya rangi moja. Walijianda kulia? Mimi sijui Adela. Liishalo ndilo dogo kuliko linalokuja. Sija kuwa hadithi ya ndovu waliponzo na pembe zake. Labda kwa kuwa ni msimu wa joto, ndio maana walikuja navyo. Adela, ule mshindo niliyousikia sio mdogo. Wala sijawahi kusikia kabla, zaidi ya shuleni, tena kwenye mfano wa kitabu cha Mwalimu Jika. Aliniambia, ukisikia fiu, ujue ndege za kivita wanajeshi wanajiandaa na siku ya mashujaa. Ukisikia kengele na azana, watu wanakumbushwa kufanya ibada kumrudia Mungu wao. Lakini ukisikia boom, ujue ni bomu. Ye ndivyo ilivyo huko. Nyosha kidole, nikwambie kilichokuwa moyoni mwangu. Si unajua kuwa bahari haivuki kwa kuogelea? Na ukitaka kufuga ng'ombe lazima uanze na kuku. Hakuna jinsi, maisha lazima yaendelee. Adela, mwambie mjomba kuwa chiriku mzee akamatwi kwa makapi. Ni wajanja tu hao. Dalili ya ushe sio kiremba. Ni heli kujikua kidole kuliko ulimi. Mwambie, si kila anempigia makofi anamshangilia. Wengine ni wanafiki na wazandiki wakubwa. Wanapiga kumtaka amalize kuongea. Na hili kuwajua, asikilize mlio makofi wanaompigia atagundua. Kama hana muda kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, basi haya rekodi asikilize taratibu akiwa ofisini kwake. Usipokuwa makini mdogo wangu utayumbishwa. Mwambie mjomba kuwa kuregarega sio kufa. Kufa ni kuoza utumbo. Watakuja tu kuhani na kuomboleza msiba. Kwa lugha rahisi wanakuja kuona matanga. Mwambie hujafa. Wengine watakuja na vipande vya nguru mkononi. Si wanajua unajaa? Sawa, unajaa na kweli uko tayari kumla nguru huyo. Lakini waulize kaoshwa? Kama hajaoshwa usile. Nitakwambia kwa nini. Harufu yake itakuchukua karne nzima kuisha. Roho za watu kufanya chumba cha mtihani au mtaji wa kwenda ukingoni mwa bahari ni makosa. Alipendezi machoni hata mbele ya Mungu. Ni kweli matatizo hayana mahali pengine pa kutokea isipokuwa duniani. Lakini kwa nini kila siku ni sisi tu? Anayekueleza wengine, chunga mdomo wako. Hata shindwa kueleza wengine ya kwako. Neno ningejua huja mwisho wa safari. Sio kosa lako Adela. Ni mjomba ndio hataki kusikia sauti yangu. Eti sina jipya, sikufanya vizuri shuleni, ripoti yangu haikumfurahisha. Amesahau kuwa tiketi yake ya safari nimemkumbusha mimi alipoisahau mchagoni. Hebu angalie na wale. Hali mbaya sana kwa kina Adela. Idadi inatisha. Wamekufa kinyama. Haijawahi kutokea duniani. Hivi ni vichwa vya habari tu katika baadhi ya vyombo vyetu vya habari hapa mchini. Hivi sisi tukisema hivyo, Darfur, Iraq, Sudan, Afghanistan, wao waripoti vipi vyombo vyao vya habari?
Msije mkaleta siasa kwenye roho za watu. Tutashindwa kuelewa. Mjomba, chura napenda maji lakini sio ya moto. Kuvua kina kirefu, kunataka uzoefu. Tuna safari ndefu sana, lakini maisha lazima yaendelee.